Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa kipindi cha jifunze Qur'ani. Moja kwa moja hebu twende darasani kumuona Ustadh Imam Harub nini anatufundisha katika siku hii ya leo ndani ya darasani leo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. متزماجي وكبيني تجفونز القرآن كما رنجينا تينا نزمو متجعليا متكتنشا كتك مواندلزو ودرس ريتو هزي زينا زهوسو مسألة مزيمة يكون يفونديشا كانوني زو سماجي وقرآن. Katika darasa lililopita tulijifunza ikhfa, alafu tukaeleza ikhfa ni kitu gani, na tukafikia mahala tukasema kwamba harfu za ikhfa zipo 15. Katika harfu zile 15 za ikhfa ambazo ukirudi katika darasa lililopita utaona tumeziandika zote 15, lakini tukazitolea mifano 4 tu. 4 hizi ambazo tulichukua swadi, chukua dhali, lakini tulichukua na thae na kaf. Ni nne hizi. Tulizitolea mifano kwamba nunu sakin inapokutana na swadi, nunu sakin inapokutana na dhali, nunu sakin inapokutana na thae, nunu sakin inapokutana na kaf. Hii mifano yake imeshapita na tumeshaelezea. Sasa katika harfu zile 15, 4 tayari zimetoka. Sasa zimebakia harfu nyingine zilizobaki katika hizo 15, inatakiwa sasa tuone sasa mifano yake itakuwaje, tuwe sote twende pamoja. Leo tunaingia katika mifano ya harfu zijazo. Tuwe pamoja na tuwe sote. Baada ya harfu nne zile kuzitaja, leo tuone mfano wa harfu inayofuata ambayo itakuwa ni ya 5, ambayo ni jim. Na tuisome jim inapokuwa imetanguliwa na nunu sakin, lakini tuisome jim inapokuwa imetanguliwa na tanwini. Ndiyo hukumu yake tulisema inakuwa ikhfa. Mfano, manja. Utaona nunu sakin imekutana na jim. Alafu tukija katika upande wa tanwini, tuangalie tanwini nayo inapokutana na jim. Fasadu jami. Tunakwenda katika harfu nyingine ambayo ni shini. Tuangalie nunu sakin inapokutana na shini. Mishadhi. Ukisoma mishadhi waswasil khannas. Mishadhi. Nunu sakin katika shini. Lakini tunakuja tanwini pia katika shini. Jabbar shaqiyya. Tanwini katika shini. Tunakuja tena katika harfu nyingine ambayo ni qaf, nayo tuone nunu sakin inapokuwa inapokutana na qaf, hukumu yake ni ikhfa. Tunasoma min qa. Tunakuja katika upande wa tanwini inapokutana na kafu, adhabun qa. Tanwini imekutana na kafu. Tunakuja katika harfu nyingine ambayo ni sin. Nunu sakin katika sin tunasomaje? Wala in sa'altahum.
tunatoka hapo tunakuja katika tanwini na sin qawlan sadida qawlan sadida. Tumemaliza upande wa harfi ya jim shini qaf na sin. Tukichukua na zile nne za mwanzo tayari tumeshatumia harfu nane. Tunakwenda harfu nyingine. Tunaingia katika harfu nyingine ya tano katika darasa leo, au kujumlisha na kujumlisha na zile nne, maana yake tunapata hii inakuwa ya tisa. Dali, nunu sakin katika dali. Utasomaje? Min diyarihim. Min diyarihim. Min di. Tukichukua na tanwini katika dali, ka sadi yuri khayr. Tunakwenda katika harfu ya kumi ambayo ni te. Tuangalie nunu saki na kukutana te, unasomaje? Il taliku. Tunaona tanwini inakutana te, halalan tayyiba. Sasa nikukumbushe jambo, mtazamaji wa Jifunze Qur'an. Tumeona kwamba hizi harfu zipo nyingi, jumla yake zipo 15 harfu za ikhfa. Lakini ikhfa hii inaitwaje? Inaitwa ikhfa al-haqiqiy. Tutatafsiri mbele al-haqiqiy. Kwa nini inaitwa ikhfa al-haqiqiy? Hii ikhfa ya harfu 15. Somo la mbele nukta hiyo ishike, tutakuja kuifafanua. Lakini kuna harfu katika hizi harfu hizi za ikhfa zimetofautiana sifa. Ziko harfu nyepesi nyepesi, lakini ziko harfu zenye sifa ya uzito. Je, ghuna yako inakuwaje unapohunia katika harfu tofauti namna hiyo? Kwa mfano, ukichukua hii nunu sakin katika jim, hii haina neno, utasema tu maija mishari. Lakini hii qaf ni harfu nzito, kwa hiyo unatakiwa ile ghuna yako nayo itakuwa nzito. Min qabli. Usisome min qabli, la. Hii ni harfu yenye sifa ya uzito. Na mifano iko mingi, hata ukija hapa ni harfu nzito, lakini tutaangalia kutokana na mifano inavyokuja. Lakini kikubwa kingine cha pili, nunu sakin unatakiwa uitegeshe katika harfu inayokuja katika harfu ya ikhfa, ile huna yako iwe unaitega katika, yani ndo maana ya kuficha hiyo. Tuliposema ikhfa ni kuficha, ni kwa maana ile nunu sakin au tanwini inakuwa moja kwa moja ushaingiza katika harfu inayokuja. Kwa mfano, ukisoma manja, kiuhalisia ilikuwa isomwe manja, lakini kwa sababu hii hukumu yake ni ikhfa, kwa hiyo utaichukua ghuna ya hii utaingiza kwenye jim moja kwa moja. Unafanyaje? Manja, wala haisomwi manja, la, ghair sahih, inakuwa sio sahihi. Manja. Lakini katika shini misha, tayari ilikuna moja kwa moja katika kafu min qabl. Katika sini wala insa altahum. Nataka unielewe mtazamaji, nachokieleza hapa ni namna ya ghuna unavyoileta katika harfu za ikhfa. Hakikisha ghuna
inaingia katika harfu hiyo ambayo wewe unataka kusoma. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeelewana kuhusu darasa yetu ya ikhfa. Kwa hiyo leo tumesoma hizi harfu harfu sita, na tukichukua na zile nne tulizosoma awali, jumla zinakuwa kumi. Katika harfu 15 bado harfu tano. Tuungane mimi na wewe katika kipindi kijacho, tuone harfu tano zilizobaki inakuwaje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Kwa makini na hata zile hukumu ambazo tunazisoma utaziona ndani ya sura hii ziko bado. Ni wewe kufuatilia, kuchukua kanuni na kuziunganisha katika kile ulichosoma. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'adiyati dhabha فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. وهي متزمان تانغو تلكو أنزية سورة الفاتحة مباكة تبهابا موسيو يانو قوام موسيو يانو قوام فانيان طلاع يعني كتية مانا قوامانا يتهيلي اوه ونالروسو ولغة نينجينة تنسيما اوه ونالروسو لروسو utaielewa na itakaa vizuri. Tena nikwambie tu mtazamaji, mtu yoyote mwenye kufuatilia haya anaweza akaijua Qur'an. Yoyote akifuatilia anaweza kuijua Qur'an bila kujali alikotoka au imani yake, akijifunza ataielewa. Mpaka hapa tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, kiukweli ni kwamba hii ni segment ya The History, na hapa kuna mwana historia mzuri sana, na historia yake
ya kusisimua, naomba jitayarishe twende tukamwangalie huyo ambaye mwenye historia katika siku hii ya leo, ni namna gani fani hii anavyoitendea haki. Ndamu mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, leo hii tumebahatika kuwa naye kijana chipukizi katika fani hii ya tajwidi. Ni miongoni mwa vijana ambao ukiwasikiliza utafutika, na ni miongoni mwa vijana ambao huitwa katika shughuli mbalimbali. Ameshatembea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kusoma Qur'ani tukufu, na wala sio kwa jambo lingine. Na leo hii tutapata kujua historia yake, lakini pia yawezekana nawe ukapata kujifunza kitu kupitia kwa kijana huyu na historia yake. Moja kwa moja nikupeleke kwa kijana huyu ili tuweze kupata kujua historia yake. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Uhali gani? Alhamdulillah. Umezaliwa wapi? Historia yako ni ipi? Mwenyeji wa wapi? Tupe historia hiyo ambayo mtazamaji angependa kusikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Ishaq ibn Fairuz. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam, wilaya Kinondoni, naishi Kijitonyama. Nimezaliwa mwaka 1996 mwezi wa 11 tarehe 24. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao chipkizi naoisoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Mtazamaji wa Jifunze Qur'ani, ni historia hiyo ya ndugu yetu hapa ameweza kutufahamisha. Lakini hujatuambia elimu yako ya kujifunza hii Qur'ani alifu bete umeipata wapi, lakini pia ni nani anayekufundisha naghma, lakini na tunapozungumzia Qur'ani kwa njia ya tajwidi, nani mwalimu wako hasa? Mimi mwalimu wangu wa kwanza kabisa aliyenifundisha, wanasema awali, ndio, ni Ustadhi Yusufu Ibn Omar Mkunga, ambaye ndiye alionifundisha alifu. Ndiyo. Mpaka naingia alhamdu. Ndiyo mwalimu wa kwanza kabisa alionifundisha. Na mwalimu wangu anayefuatia ni mudiru wetu wa madrasa tu atfalia, Shabani Al-Qadiria, iliyopo pale Kitunyama, ambapo ni nyumbani kwetu. Anaitwa Sheikh Hussein Said Mbwati, au maarufu Sheikh Doto. Ndiye mwalimu ambaye aliyeweza kunisomesha na baadhi ya walimu wengine katika lazima ya Qur'ani, sio kwenye tajwidi tu, kwenye mfumo wote wa Qur'ani, kupata ile wanasema mwangaza, na kupata ile nuru ya kujua nini unatakiwa ufanye. Lakini tukirudi kwenye suala la tajwidi, mwalimu wangu wa kwanza kabisa ni kaka yangu mimi Masoud ibn Fairuz. Ndio mwalimu wangu wa kwanza, nakumbuka kama sijakosea, kumbukumbu sasa ninavyokumbuka, nimeanza kusoma tajwidi tangu nina miaka 13 ama 12. Ndipo ambapo alipokuwa akinifundisha, na tulikuwa ni wengi tu, watu kama takriban 9 au 8. Sawa. Tulikuwa tuna ndugu zetu wengine wanatokea mkoani, wengine walikuwa, mmoja anaitwa Gema, anatokea Mkuranga, na wengine ambao tupo nao kule maeneo ya nyumbani na madrasa zingine na maeneo tofauti tofauti. Huu ndio mwalimu wangu wa kwanza ambaye alikuwa amenifundisha mimi Qur'ani, na ni wakati mimi nasomeshwa Qur'ani kwa njia tajwidi, yeye alikuwa akiniweka pale katika grupu la watu wanaosoma Qur'ani, lakini mimi nilikuwa
na nafuata vile tu anavyosema. Eh, sometimes unakuta muda mwingine ndo utoto, au muda mwingine muda ule unakuta ndo unajisahau, watu wasoma hivyo unakutana na kuita, umeona? Unakwenda na katika maajabu ambayo nilikuwa nimewahi kuyaona, ni sijajua kwa walimu wengine au kwa wanafunzi wengine. Lakini mimi kwa upande wangu mimi nimeanza kusomeshwa tajwidi aya ya kwanza kusomeshwa katika suratul Hashr, ile ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ndio aya ya kwanza ambayo naweza nikasema kuna baadhi ya vijana wengine au watoto wengine ukianza kumsomesha aya iliyokuwa tofauti, yani ambayo haipo katika juzuu ya 30 ama kwa upande wa mfumo wa watu wengine wanasema juzuu ya kwanza tu juzuu amma, ni inakuwa ni vigumu sana. Ni miongoni mwa maajabu ambayo naweza nikasema au ni kheri niliyokuwa nimeipata. Kwa hiyo tulikuwa tukisomeshwa katika mfumo huo, na baada ya hapo ni mwalimu wangu wa pili alikuwa ni Ustaz Muhammad Ndete. Ndio mwalimu wangu wa pili, yeye akaja kunifundisha suratul Amma, ndio aliyokuja kunifundisha. Na alipokuja kunifundisha alinifundisha aya ile innal muttaqina mafaza. Na tofauti ambayo nilikuwa nimeipata kutoka kwa Ustaz Masoud Fairuz ambaye ni kaka yangu na Ustaz Muhammad Ndete, ni mfumo ni ule ule mmoja ambao wenyewe wanasema mashekhi wanajua kuna mfumo wa Mustafa Ismail, usomaji wa Raghib Mustafa Galwash, lakini yeye ndiye ambaye aliweza kunieleza kuna sauti labda katika bayati matawi mangapi, kuna namna ngapi. Ndio nahisi naweza nikasema kama yeye ndio alikuwa stage ya pili, baada ya kutoka kule kufika hapo ni kujua sasa hichi mnachokisoma kinakuaje, kipo katika mfumo gani. Huyo ni mwalimu wangu wa pili. Na mwalimu wangu mwingine ni Sheikh Aidi Kirungi, ambaye yupo pale madrasa tarbia Islamia. Ndio mwalimu wangu ambaye aliyenifundisha ahkami na pia kwenye mambo ya sauti, pia ambazo ninazozifahamu yeye ni ana mchango mkubwa sana, na hata hivi leo na uwezo nikaenda nikamuuliza jambo kanielekeza hivi hivi, na alikuwa ajitahidi sana kunielekeza labda msomaji fulani muige, mpate msomaji fulani ambaye wasomaji hawa anaambia kopi zile nizichukue, ambayo kopi hiyo nilikuwa naichukua kule kwa Ustaz Muhammad Ndete, ya innal muttaqina mafaza. Na nakumbuka kama sijakosea kuna msomaji mmoja anaitwa Yusuf Kamil Yusuf al-Bakhtimi, nadhani ndiye ambaye alikuwa akinipa CD zake nisikilize, ni ili niweze kupata ile hamasa na kuimprove katika usomaji wa Qur'an kwa njia ya tajwidi. Na mwalimu wangu mwingine, maana hiyo ni kama stages zinakwenda, miaka inavyokwenda unazidi kukua. Sawa kabisa, ndio maana ya kukuleta hapa mtazamaji apate historia yako katika siku hii ya leo. Naam, mwalimu wangu mwingine ni Imamu Harub Kamisi, ndio mwalimu wangu huyu anayefundisha kupitia hapa hapa katika kipindi hichi. Ni mwalimu wangu ambaye pia amenifundisha ahkami na amenifundisha ule usomaji wenyewe wa vitendo. Tofauti niliyoiona kwa ukiwatoa, yani ukimweka kakaangu wa kwanza, kakaangu Masudi na Ustaz Muhammad Ndete na yeye Imamu Harubu, ni kujua mifumo ile ya usomaji. Mfano nilivyosema mara kwanza kwamba kuna wengine wanatumia namna ya usomaji wa Mustafa Ismail, kwamba anapoanza mfano bayati basi mpaka afunge bayati yote ndio aame sauti nyingine, na ndo kanuni ipo hivyo. Na Raghib Mustafa Galwash ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema kwamba ni ambao yeye imamu mwalimu wangu Imamu Harubu, ambao ni miongoni mwa watu ambao walopitia kwa namna ya usomaji wake mpaka kufika yeye level alikuwa nayo, kwa sababu kuna baadhi ya kipindi, kuna kipindi nilikuwa ukimsikiliza, kuna baadhi ya rekodi zake au usomaji wake unaona kabisa na imekwenda hivi na hivi, mfumo huu ina Raghib Mustafa Galwash.
Sasa yeye tofauti niliyoona ni kwamba ile kwamba una uwezo wa kusoma bayat kabla ya kuifunga bayat ukahamisha kinu zake vyote na matawi yake, una uwezo wa kuhama kwenda rasti ama kuhama sauti nyingine kwa mfumo uliokuwa mzuri. Na hii pia inasaidia pia hata mfano umeambiwa siku soma dakika mbili, tatu, una uwezo huo. Na hivyo pia na mfumo wake ndio upo hivyo kwa njia ni sawa. Historia yako naamini ni ya kusisimua na naamini kabisa mtazamaji anapata kujua sasa namna ya utofauti wa walimu na namna ambavyo inavyotakiwa kufanyika. Labda tuje katika ile aya ya mwanzo uliokupo ukifundishwa na kaka yako ustadhi Masudi Feruzi. Wakati anakufundisha ile aya inaitwaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun. Wakati anakufundisha aya hiyo wewe ulikuwa ushafika kwenye msahafu ama kwenye sura hiyo? Bado nilikuwa sijafika. Uliwezaje hapa kukamata? Au mlikuwa pomo mnachukua muda mwingi asubuhi, mchana, jioni alikuwa anakupa dozi hiyo kidogo? Hapana ila muda ulikuwepo utatosha lakini taratibu zilikuwa ni siku ya Jumamosi, Jumapili darasa linakuwa hakuna. Kuanzia Jumanne, Jumatano, Ijumaa darasa zinakuwepo. Hizi siku nyingine Jumamosi, Jumapili itategemea na ratiba za kwake au ratiba zimekwendaje. Pengine tunaweza kwenda lakini kwa sababu hii Alhamis na Jumatatu kwa sababu kuna sehemu moja kule Zawiani kwa Habibu nadhani mwenye baraka Zawi miongoni mwa zawia zake huwa kuna nyiradi za kila Jumatatu na Alhamisi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa katika grupu lile walikuwa siku hizo. Kabla sijazungumzia kuhusu mashindano labda ambayo nishawahi kushiriki, naomba nizungumzie, kuna kitu naomba nikizungumzie kidogo. Nimetaja hapa tangu awali nishazungumza kuhusu walimu zangu wa mwanzo ambao walinifanya mimi leo ndo naonekana mimi ni miongoni mwa vijana. Lakini pia kuna walimu zangu wawili ambao nishaikupita na hadi sasa ndio ambao wananipa sana moyo na wananielekeza iwapo ninapokuwa na tatizo, aidha ninapokuwa na jambo lolote linalohusiana na Qur'an na mambo mengine. Ni moja ya walimu zangu anaitwa Ustadhi Ramadhan Suleiman Koba. Ni mwalimu ambaye mzuri sana na ana mchango mkubwa sana katika upande wa elimu ya tajwidi kwa upande wangu na hasa kwenye makamati. Ndio mwalimu wangu ambaye pia kwenye upande wa makamati amenisaidia sana. Lakini kwa sasa niko zangu mkoa wa Mbeya, niko zangu nasoma kule. Kwa hiyo tupo kule baadhi ya vijana na wanafunzi wengine. Lakini kwa sasa mwalimu wangu wa sasa ambaye nipo naye anaitwa Ustadh Zubairi Said Abdulrahman, ni miongoni mwa wanafunzi wa Ustadh Adam wa kule Temeke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم بكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم. Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, sina shaka mengi umeweza kujifunza kupitia kipindi chetu hiki, na sina shaka kwa maoni na ushauri unazidi kututumia, na naamini yale ambayo majibu tunayokupatia huwa unaridhika nayo. Lakini kikubwa na muhimu kupitia kipindi chetu hiki, ni vyema basi ukatuunga mkono kwa udhamini wa kipindi hiki, na sina shaka hilo kwako ni jepesi, kama si kwako basi mtafute na wewe ili tuweze kuungana, haya mambo yaweze kufahamika, haya mambo watu waweze kuyachukua kwa ujumla wake, ili tuweze kupata rehema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu, kuna wasomaji wengi tumwasikia, na kupitia usomaji wao na historia zao, sijui kuna lipi ambalo unaweza ukashauri kupitia kipindi chetu hiki. Naam, kwanza cha kuzingatia watazamaji wetu wao wasione kwamba kama walivyoshauri, ah, tunataka tuwaone wasomaji wetu wa hapa hapa. Isiishie hapo.
wewe unapomuona mtu anasoma Qur'ani, ndio wewe unapata nasaha gani? Ye, wewe unajua kama yule unayemuona? Na kama wewe hujui, kwa nini basi? Na yule kwa nini anajua? Hapa panataka juhudi kwamba wasomaji iwe kielelezo cha sisi kujifunza ili tuweze angalau kuwakaribia katika kusoma hii Qur'ani. Siku moja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata kusema kuambia masahaba au wanafunzi wake, ndio aliwaambia, alimwambia sahaba mmoja, akamwambia idha kunta fi shay'in fakun fihi, unapokuwa katika jambo zama kikweli kweli katika jambo lile. Kwa hiyo hapa nakueleza wewe mtazamaji unaitazama kipindi hiki, kama kweli wewe wataka kujifundisha Qur'ani, basi kwa lugha ya leo anasema funga mkanda, sasa safari ndio imeanza. Kuwa madhubuti, kuwa madhubuti, jifunge kibwebwe. Kuna lugha hiyo kwamba jifunge kibwebwe, kwamba mbona wale wanasoma Qur'ani mimi na wale kwani tunatofautia, wale watu na mimi mtu. Ndio. Lakini jingine la kulizungumza kwa upande wa wasomaji wetu, mimi nawahusia na kuwakumbusha wasione wamefika. Wasione wamefika. Al-ilmu bahru. Elimu ni bahari. Usione kwamba umejua hiki ukadhani ndio mwisho. Wasomaji wangu au wasomaji wetu, tunawahusia na tunawakumbusha pamoja na sisi wenyewe tuendelee kuisoma fani. Hilo ndio kubwa la kuzingatia. Asijione mtu kwamba mimi ninajua kitu fulani akaona kwamba ndio kamaliza. Yuko mwingine anajua zaidi ya hapo. Kwa hiyo na wewe pambana. Unachotaka kumwambia mtazamaji ni kwamba asiridhike na mwalimu mmoja, ama kwa mwalimu wake aendelee kupata elimu alionayo mwalimu. Yote mawili. Yawezekana kwamba yule mwalimu wako unayemsoma, wewe mwenyewe unajua ulipoishia wapi. Ni kweli na mwalimu kaishia hapo? Kwa hiyo unaweza ukaendelea. Lakini pia kama unaona kwamba ima yule mwalimu pengine kwa sasa hukutani naye tena, au mnaishi maeneo mbalimbali, au tujalie kwamba huyo mwalimu uwezo wake umeishia hapo, wewe ruhusa tu kwa shekhe. Unaomba ruhusa tu, anakutilia dua, unaendelea. Wangapi hapa tulikuwa nao mashekhe zetu wamesoma hapa, wengine wakaenda kusoma nje ya Tanzania. Lakini kipindi hiki naona wengi wanaotaka kusoma hasa kwenye hili ambalo tunalozungumzia la Qur'ani, mwingine anaweza asiombe ruhusa akaenda tu kwa mwalimu mwingine. Ili nao unalitazamaje? Ili kiutaratibu si jambo zuri. Kwa sababu kawaida ya ilmu, mimi ni mmoja ni katika watu ninayeamini, na hili nimelipokea kwa mmoja katika mashehe zangu, ndio baraka zipo. Baraka zipo. Yule shekhe akikuridhia wewe, Allah atakubarikia hiyo safari yako, mambo yatanyooka. Lakini ukiondoka huku yeye ananungunika, kuna vitu fulani unakosa. Yani akisikia tu kwamba mwanafunzi wako anaenda kusoma sehemu fulani, mwalimu atanungunika. Tumekaa miaka yote hii, tumesomeshana mpaka tumefika hapa, kwa nini basi asiniambie nikamuombea dua kijana wangu akaenda zaidi? Kwa hiyo ni vizuri mwanafunzi anapotoka kwa shekhe kwenda kwa shekhe mwingine, ni vizuri shekhe wa mwanzo awe na taarifa hiyo, ili shekhe aridhie na akuombee dua uwe na ziada katika elimu yako. Hili ni jambo muhimu la kuzingatia. Kwa hiyo pia unaweza kumwambia mtazamaji, kuna ubaya na si sawa sawa, haipendezi hata kibinadamu pia kwamba unakurupuka tu shekhe ajui kwamba mbona wewe simuoni, anatukia mbona mwanafunzi wangu siku hizi simuoni. Haifai, si mambo yenye kupendeza kabisa. Kumbe mwanafunzi kaamua tu kwenda kwa mwalimu mwingine akiwa naamini kabisa kule ataongeza elimu yake. Mtazamaji, ni mafunzo mazuri haya na adabu. Hii ni adabu nzuri kabisa ya kuona kwamba umefika mahala, umemsikia mwalimu yuko mzuri sehemu fulani, basi ebu omba ridhaa kwa mwalimu wako kwamba mwalimu, ustadhi, shekhe, naomba sasa na mimi
nikaongeze kitu fulani kwa mwalimu fulani. Yawezekana mwalimu huyu ulionaye mfano katika mambo haya ya usomeshaji wa Qur'ani, yawezekana mwalimu huyu ni mzuri sana katika sauti. Ndio. Sawa. Akawa ni mzuri kwenye sauti. Sauti. Lakini zile ahkam tunazungumza akawa mwalimu mwingine ndio anazo. Haya, basi mtazamaji wa kipindi hiki, kwa kuwa mengi bado unayafuatilia, hivi hivi tunapopata fursa hii hatuachi kukumbushana yale ambayo ya msingi, ili mimi na wewe tuweze kuisoma Qur'ani kama inavyotakiwa. Lakini ni hatari, ni hatari, ni hatari kuisoma Qur'ani vibaya. Kuna hatari kubwa sana. Hatari kubwa sana. Hmm? Ni kama vile tuchukulie mfano kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu mwenye kuswali akaswali ndivyo sivyo, swala ile atatupiwa mwenyewe siku ya kiyama. Yule mwenye kuswali. Yule mwenye kuswali. Ataambiwa ule swali, lakini sio hivi. Kwa hiyo anarudishiwa mwenyewe, kwa maana hana alichokipata. Sasa je, kuna nafasi ya kurudi tena duniani? Ngumu. Hakuna tena nafasi hiyo. Sasa cha msingi na katika Qur'ani, kwa kuwa Qur'ani ni ibada, jitahidi ala kulli hal, utafute kanuni za kuisoma Qur'ani ili iwe na malipo kwako, na hakuna faida kubwa kama siku hiyo. Manake kuna hadithi Mtume anasema siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia watu wasome Qur'ani. Waonaje wewe? Mwenyezi Mungu akwambie, Ustadhi Saidi Mpeta, hebu soma Qur'ani. Unajisikiaje siku hiyo? Maana yake wewe ulisoma ndivyo duniani, walioharibu wote hawatopata makamu hayo. Imam, hebu kwa kuwa kipindi chetu hiki ni cha Qur'ani na walilahi alhamdu, mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani, basi hebu waombee dua pia wale ambao wameweza kutoa muda huu. Vipindi hivi vikawa vinaonekana wamefanya kazi kubwa, vijana wadogo lakini wakawa na akili, na vile vile wale waliowezesha, tunaweza tukasema waliowezesha kipindi hiki na televisheni hii ikawepo. Ombe dua Mwenyezi Mungu awafungulie na sisi pia tufungulie kwa kufika maeneo kama haya, na vipindi hivi vikawa vimeruka katika uzuri na ubora huu unaoonekana. اللهم يسر امورنا ويسر امور المسلمين امين اللهم يسر امورنا ويسر امور المسلمين امين اللهم اقض حوائجنا واقض حوائج المسلمين امين اللهم يسر ولا تعسر امين عوناك يا رب العالمين امين برحمتك يا ارحم الراحمين امين اسمك مطلوب امين ولوته ambao waliosababisha امين jambo hili likawa linawafikia watu popote walipo, amen, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, amen, wakajifunza kupitia kwetu, amen, basi Mwenyezi Mungu na wao uwatekeleze mambo yao, amen, uwapesishie mambo yao, amen, na uwalinde na afya zao ziwe ni afya bora, amen, inshallah kwa baraka ya kitabu hiki, amen, kwa baraka zako mwenyewe subhana, amen, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillah rabbil